ya kumtisha. Itendeke hapa ili sifa na utukufu zikurudi. Ulinzi wa Bwana uwe juu yenu. Hakuna mauti, hakuna ajali mnaposafiri nyumbani. Yesu bila kusahau wote security wetu na contractors wote wanaojenga hapa. Yesu Kristo kubariki na wajenzi wote. Na kila mmoja niliye msahau unisamehe na umbariki. Na mimi na pasta sana uliyetuweka tuwalee hao. Tunatoka, tunashuka tu ili uinuliwe wewe Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, tumeamini na tumeshukuru. Amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Watu wa Mungu, God bless you. Ninarudia hii. Mafueni, Kenya, na watu wa Mungu. Mimi na mke wangu hatuwezi kuelezea shukrani ya kutosha. Huyu mama hajalala kwa bedroom yake tangu wakati huo, analala chini floor. Babangu mzazi aliacha kuongea kitambo, na mamangu wakawa ni kama wako affected pakubwa, lakini naamini watapona tu. Niliwaofia kwa ajili yao, sababu ilifikia mahali hawakuwa wanaongea. Lakini mimi na mke wangu Mavueni, Kenya, na bara la Afrika na ulimwengu mzima, sababu New Life is an international church, hatujui tuwashukuru kwa njia gani kwa maombi mliofanya. Sema tusionge, tuongea za Yesu Kristo pekee. Kuanzia leo, si umesikia mimi sijaongea yote. Kwa hiyo na wewe mtu akikulia kumwambie New Life, hatujui kesi, tunaongea habari za Yesu. Ni sawa watu wa Mungu. Hii kanisa ni neno. Kesho liko wazi. Hizo siku mbili hata ukija ukiomba, lakini ukiona watendakazi wanakwambia songa uketi mahali fulani ndio tufanye maandalizi hapa, si hapo takuwa na tatizo. Sababu si unajua hiyo ibada ambayo tuko nayo Jumapili. Kuna mtu anaelewa hiyo ibada vile itakavyokuwa? Hizo siku mbili ninaamini nitakuwa katika Zoom na YouTube na yale mengine yote sitaki kutaja. God bless you and we love you so much. Naamini kuna mtu nimemsahau. Hapana, timu yetu yote, God bless you. Unajua sitaki kuenda na nataka niende. Tufanya hivi ili Sunday iwe nzuri. Situkimbie nyumbani, alafu kesho tuingie tufanye maandalizi na tufanye usafi. Na Saturday tufanye maandalizi ya mwisho. Na Jumapili shetani akasirike na aumie. God bless you so much. Thank you.